John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, kwa kuomba hawa watangulie na baada ya yeye aende kufanya jambo lilo gumu kwake. Akinipiga moyo kone. Mungu. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Class gauge ilikuwa ikiendelea kujengwa kule maeneo ya Kilosa, eneo la Kondoa. Hii ni namna ambayo inatakiwa tumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale yote ambayo aliyoacha. Miongoni mwa mambo ambayo aliyoacha likiwemo daraja hili hapa la mto Ruaha. Nikiripoti kutoka maeneo haya, ni mimi Abdalla Haji Abdalla, kanali ile. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kwa muda huu tuko katika eneo la daraja la mto Ruaha, ambalo daraja hili linapaka wilaya mbili, wilaya ya Kilombero na wilaya ya Kilosa. Na hivi daraja liko katika harakati ya kujengwa, ambayo ni mipango na mikakati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa hatunaye tena, tumeshapoteza. Lakini hii ni namna kumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumwenzi kwake ni kuchapa kazi. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Hii ndio njia bora ya kumwenzi na kumkumbuka. Ametuacha na deni la kuyadumisha yale aliyoyakamilisha na kuyaendeleza yale mema aliyoyaacha yakiwa hajakamilika. Rais wa Jamhuri ya Kongo. Hii ndio njia bora ya kumwenzi na kumkumbuka. Ametuacha na deni la kuyadumisha yale aliyoyakamilisha na kuyaendeleza yale mema aliyoyaacha yakiwa hajakamilika. Ndugu zangu, kwa familia ya mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, niwahakikishie tutakuwa nanyi siku zote. Mama Janet na watoto, tunatambua namna tulivyowakora muda wa kukaa na mpendwa wenu sababu ya majukumu yake ya kitaifa. Mmejitoa sana. Tunapenda mfahamu, tunathamini sana mchango wenu huu na upendo wenu kwetu. Mlikubali mumkose nyumbani ili sisi kama taifa tufaidike naye. Tunatambua subira yenu na ile siku ambayo angestaafu baada ya kumaliza muda wake ili ajumuike nanyi tena mfurahie kwa pamoja katika familia. Bahati mbaya hayakutokea, lakini sisi hupanga, lakini Mungu hupanga yake. Wanasema man propose, God dispose. Niwahakikishie nitakuwa nanyi na tutawatazama kuwashika mkono siku zote. Tukiendelea kufanya mahojiano na watu mbalimbali katika halmashauri ya mji mdogo huru hapa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, hivi sasa nipo na mjasiriamali kwa jina maarufu, atajitambulisha mwenyewe. Mheshimiwa, unaitwa nani? Mimi naitwa Bwana Muya Ramadhani Nyangasi. Bwana Muya Ramadhani Nyangasi, Vipi umejisikiaje baada ya kusikia kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli? Kwa kweli kifo cha Joseph Pombe Magufuli kimetia masimanzi sana, hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwanza pale alipotupatia kwamba tuwe na vitambulisho tulipie gharama nafuu, na baadaye tukawa tunaendelea vizuri, hasa katika mtiririko huu aliyokuwa nao kumalizia kipindi chake cha muhula wa miaka mitano. Kwa kweli tuna majonzi makubwa sana. Baada ya kupokea kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe mtazamo wako ndio ulikuwa katika hali ya namna, lakini vile vile ulikuwa na watu wa karibu toka pale kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kitokee. Vipi kwa mtazamo wako na jinsi ambavyo ulivyokuwa unaangalia hali za watu hapa na pale, wamekipokeaje kwa mtazamo wako? Kwa kweli nikisimulia, kweli watu wamekuwa na majonzi makubwa sana.
hasa bonde letu hili la hili Ruaha, kwa kweli watu wengi kwa huzuni kubwa sana. Ni kitu ambacho kimewatia mioyo yao mpaka inakuwa na simanzi, na kama unavyoona watu wengine hata maduka wamefunga, wengine wako nyumbani kwa ajili ya kuomboleza, kama rafiki yangu kafunga kabisa huyo hapo, huyo kafunga kabisa huyo. Yaani kwamba hata wewe mwenzangu unaenda matunda hapa vile vile kafunga. Yaani kwamba yani kuna hali moja ya unyonge ulioingia, hususan kama vile watu wamemwagiwa, labda ni tuseme ni unyovu, yani unyovu. Ni kweli kabisa, na mimi mwenyewe mtangazaji nimeshuhudia hali hiyo na naendelea kushuhudia maduka mbalimbali yamefungwa, watu wamekuwa wanyonge kama vile wamemwagiwa maji, hawana la kufanya. Hivi leo ninavyozungumza sasa hivi msiba ndio uko kule viwanja vya Jamhuri Dodoma, na ndio Watanzania wakiendelea kuaga mwili wa marehemu. Lakini sambamba na kuendelea kumwaga mwili wa marehemu, lakini Tanzania yote kwa jumla nikizunguka hapa na pale imepoa azivu, yani, kama msiba hauko Dodoma uko Tanzania, uko yani, kila sehemu ya kitongoji. Na hilo bila shaka unalishuhudia hilo. Hata katika kushuhudia hilo, unafikiri sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu hayati John Joseph Pombe Magufuli aenziwe kwa yepi? Huyu bana wa kila kilichoandaliwa basi wakienzi vile vile. Kwa kama vile alivyozungumza kwa barabara yetu ya kutokea Mikumi kwenda mpaka Ifakara ikatoboke kule, basi itakuwa ishikiliwe vile vile. Miundo mbinu kama anatengeneza ya maji, kusema umeme au nani wa gesi, basi vile vile watu waunganishe vile vile, ikiwezekana huyu anayesimamia basi aunge ile kama ni cheni ikamate vile vile, isiachie, maana najua cheni ikamata haiwezi kuachia tena. Tukiwa ndani ya msiba, mara tu baada kufariki Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, siku iliyofuatia kuliweza kuwepo na uapisho wa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama tukiwa bado tunaendelea kupata maoni mbalimbali ya wananchi kutokana na tukio kubwa kabisa ambalo lilitokea, ambalo ni kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Mheshimiwa unaitwa nani? Hicho MC Majoto wa Kilombero Tanzania, nimefurahi na kuona ndugu yangu Mkanarile. Karibu sana. Vipi kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara tu baada ya kutangazwa pale na aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania na hivi sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali aina gani? Kwanza kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha Afrika, mpambanaji mchapakazi mwenye upendo wa dhati, kiongozi shujaa ambaye alipenda kutamani mafanikio ya nchi yake na mafanikio wa Tanzania katika nyanda mbalimbali za kiuchumi, uchumi wakati wa viwanda, standard gauge. Tumeumia sana wa Tanzania kwa ujumla, tumeumia sana. Okay, unataka sasa kuambia nini wa Tanzania kuhusiana na namna kumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulingana na haya yote aliyotenda katika nchi ya Tanzania? Kumwenzi Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kipenzi chetu sio kuzungumza tu. Nikumbuke tarehe 17 rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan Malkia Nguvu alivyokabidhiwa majukumu ya kuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile siku iwe siku ya kumbukumbu. Kila mwaka inapofika tarehe 17 mwezi wa 3, wa Tanzania, watoto, kizazi ambacho kwa muda huo kipo, ni lazima waambiwe, kwa sababu vision ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli inaishi, kwa sababu tulikuwa hatukutegemea lini tutapata stendi nzuri kama pale Mbezi Dar es Salaam. Hatukutegemea tutapata standard gauge. Hatukutegemea tutapata flyover. Hatukutegemea kwamba tutajenga kilomita 12,000 za rami Tanzania. Hatukutegemea tutarudisha heshima ya utumishi iliyotukuka kwa hudumia wa Tanzania. Kwa hiyo ni lazima viongozi ambao wako madarakani kwa sasa walivalie njuga swala hili, viandiko vitabu, watoto wanapokuja waambiwe juu ya uzalendo, kuipenda nchi na kulinda mali za nchi kwa uadilifu. Nampigia saluti Dr. John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha Afrika, baba mpambanaji mchapakazi. Saluti kwako.
Vile vile katika kuondoka kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na hatimaye nchi kuwa katika mikono ya Mama Samia Suluhu Hassan, vipi muono wako kuhusiana sasa madaraka na kwenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan? Vipi muono wako kutokana na Mama Samia Suluhu Hassan? Kama unakumbuka mwaka jana Mama Samia Suluhu Hassan katika ziara yake mkoa Morogoro alipoanzia pale Mkomelo akaja Mikumi, mimi nilikuwa pale kama host, nilikuwa pale kama MC mshereheshaji. Niliposikia yule mama amekuwa rais, sina wasiwasi naye kwa sababu nilishamzungumzia mara ya kwanza. Ni mwanamke jemedari, mchapakazi, mpambanaji na mwenye kuweza kujiheshimu. Kabla ya kuzungumza huwa anaangalia tathmini ya kile ambacho anakwenda kuzungumza. Ni mama ambaye mara nyingi anajitathmini katika utendaji wa kazi yake, lakini pia ni mama ambaye anajua kusimamia nchi, ana upendo wa dhati, lakini pia ni mzalendo kama itoshi. Kwa hiyo mama kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Watanzania kilichobaki ni kumpa ushirikiano mama afanye kazi. Atutue pale alipotuacha Dr. John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha Afrika, tupande treni ya umeme, lakini pia tufurahie mafanikio ambayo yapo tayari na yataendelea kupatikana. Kama hivyo ndivyo kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan, hebu waelezee Watanzania kwa sekunde moja namna imani ilivyo inavyo iwepo namna ya kumpa uwezo mkubwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza viongozi ambao wako sasa hivi madarakani, yani baraza la mawaziri, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge, katibu mkuu wa rais, viongozi wote kwa ujumla, kumuonesha ushirikiano yule mama, kwa sababu yule mama amekabidhiwa majukumu. Majukumu sio yake, majukumu ya Watanzania. Ni lazima tumuoneshe ushirikiano tuweze kufanikisha hili swala. Swala la maendeleo ni swala la ushirikiano, sio swala tu la mtu mmoja kukabidhiwa. No, lazima tuwe na nguvu moja na tusonge mbele kwa mafanikio. Vipi mheshimiwa, unaitwa nani? Niko majina, naitwa Haruni Likoka, mkazi wa Lwa, mzaliwa wa Malinyi. Bwana Haruni Likoka, vipi kuhusiana na kifo cha mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Baada kupokea tu ujumbe, wewe ulikichukia katika hali gani? Kwanza mimi nashindwa, kwanza asante mwandishi wa habari kwa taarifa na kuja kutembelea katika eneo hili la Lwa Kilosa. Mimi katika taarifa ya msiba wa mzee, yani umenigusa kiasi, nimefika mahali mpaka nashindwa kuzungumzia hili swala. Yani kwanza nilipata na mshtuko, kwa sijaamini kama mzee amefariki. Umeona, nikahisi tu taarifa tu za uzushi za kigogo. Umeona, labda ameedit hizi taarifa, amechukua picha ya Mama Samia ameweka. Lakini sasa kadiri mzizi kukaa, naona ile taarifa inazidi kunijia na watu wakinipa taarifa, na kuja kuthibitisha mzee amefariki kweli. Si hilo inaniuma sana. Ni lipi hasa ambalo linakuumiza ndani ya nafsi yako hata mpaka nakupelekea sasa kuona sasa kweli mzee amefariki? Kweli mzee ametuachia majonzi makubwa. Katika yapi ambayo unayakumbuka mambo aliyofanya mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa ni marehemu, yanayekuumiza sana na pia na vile vile yanaumiza Watanzania? Mimi kwa ananiumiza sana. Mimi ni mkazi wa Kilombero, mimi nafanya biashara na kila siku nikitoka hapa naenda Dar es Salaam kufunga vitu vyangu vya vifaa vya umeme na kurudi Kilombero. Naikumbuka sana barabara kutoka stendi kuu ya zamani ya Ubungo na kuja hii stendi mpya ya Mbezi Luis. Yaani kile kipande mzee namkumbuka sana. Kakifanya marekebisho vizuri na mpaka kibaa. Yaani hicho mzee kanifurahisha sana katika eneo lile. Ikiwa wewe uko katika hali ya namna hiyo baada ya kupokea taarifa ya msiba wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, vipi hali ya majirani zako upandeni kwako, kushoto, kulia, mbele na nyuma, unaona ulikuwa umepokea kwa namna gani? Nao majirani zangu wamepokea taarifa kwa majonzi sana, kwa sababu hata wao katika wakazi sisi huko Kilombero Lwa tunakatuahidi mzee kuhusu kutengeneza daraja letu la mtu Lwa. Daraja letu hili la zamani limeshakuwa chakavu kama mafuriko ya mwaka jana, litaka lianguke. Alimtuma hadi waziri wa Kamwele, nafikiri waziri wa ujenzi, nafikiri na mawasiliano. Kwa hiyo lile daraja ametuahidi kwamba daraja letu tutamalizia atengeneze, na barabara yetu kutoka Lwa mpaka Ifakara kilomita kama 60 kitu kama 68 69 hapo. Kwa hiyo yani kwa majonzi na kufikiria kuhusu hali ya mzee, namuombea tu mtu aliyoko sasa hivi aweze kurekebisha ile daraja kama hali ya mzee alivyoweka. Hapo tutakuwa tuna mwezi mzee wa kumkumbuka daraja letu pamoja na barabara kutoka Lwa
tu Ifakara. Sasa hivi kama vile ambavyo ulivyosikia baada ya kuondoka kwa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, sasa hivi rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Vipi mtazamo wako, maono yako kuhusiana na mama wetu Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ukimwona akifanya kazi na mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio marehemu sasa hivi tunaye, kwake unamuonaje, mambo yatakuwa vipi? Watanzania tukiungana, Mama Samia anaweza, sababu hata sisi Watanzania tuna nafasi ya kumpa ushirikiano rais wetu. Mama Samia anaweza kwa sababu mzee alishaacha miongozo. Kimfano nikupe mfano mdogo, mfumo wa kodi. Mfumo wa kodi mimi nimeelimika ipasavyo kupitia mzee. Kumi nikaona ilani kweli inafanya kazi. Kwa hiyo mimi nashukuru amini sasa hivi Mama Samia ataweza. Lakini vile vile kwa taarifa inayoendelea kuhusu marais majirani wanaweza kumpa ushirikiano pamoja na mawaziri, wakiweza kumpa ushirikiano vizuri, Mama Samia anatoboa. Sasa nini kauli yako ya sekunde moja kwa Watanzania wanaokutazama kwa muda huu? Watanzania, mimi natusisitiza, unapoenda kununua kitu Dai Receipt. Hiyo kauli ya mzee kawe unaikumbuka. Dai Receipt. Unapouza toa receipt, unaponunua Dai Receipt. Kauli hii hapa tunaweza kufanya Tanzania tunaijenga. Shukrani sana. Asante. Akiendelea kusisitiza na kuthibitisha katika vigezo mbalimbali katika masuala ya kodi ambayo anamwezi mheshimiwa hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli akisema, mimi kwanza ndugu mwandishi wa habari namwezi mzee Magufuli kwa ile kauli yake, unaponunua bidhaa Dai Receipt na unapouza toa receipt. Mimi nafanya biashara leo vifaa vya umeme. Mfano mdogo ndugu mwandishi wa habari, nikwambie, ndamchukia vipi rais Magufuli wakati yeye kanielimisha mimi na nilipa kodi zangu zitafanya kazi ya kujenga daraja langu hata ila Kilombero hapa na daraja la Mto Roa. Hizi ni risiti zangu za manunuzi na za mauzo. Kifano, mfano mdogo nikupe juzi kodi ya mwisho mwezi huu hapa. Kodi hii hapa. Nimedaiwa na TRA. Umeona kodi yangu ndugu mwandishi wa habari? Hii ni kodi ya VAT. Umeona hii? Nimelipa hii. Mbona hii kodi ya makadirio? Kodi ya makadirio unakuonyesha ndugu mwandishi wa habari. Mbona makadirio yangu haya? Makadirio yangu mbona nalipa haya 400 na ngapi? Hii ni item moja ya mwezi huu mwisho tarehe 30 mwezi huu wa 3. Mbona hii kodi yangu nimelipa? Juzi mbona nimpeleka benki mimi mwenyewe hela pesa hii hapa. Na hapa nimejiandikia kwa makadirio yangu mbona ndio nimeanza. Haya. Sasa kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kama utaweza kumuunga rais mkono kwa kulipa kodi, tutakuwa tunamwenzi sana Magufuli na maendeleo yanakuja kwa kasi. Tulalamike tukiwa watu tunalipa kodi hapa, tuone maendeleo hapo. Unalalamika wewe kati ya kodi ulipo, unalalamika nini? Shukrani. Tukiendelea kutafuta maoni kuhusiana na kifo cha mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kilichotokea tarehe 17 ambacho punde kitangazwa na mheshimiwa makamu wa rais, sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu. Hapa ni katika maeneo ya Ruaha haya. Bahati nzuri nimekutana na baadhi ya wananchi ambao wao watajitambulisha kwa majina. Mheshimiwa, unaitwa nani? Naitwa Rico Ngawanja. Bwana Ngawanja, umekipokeaje kifo cha aliyekuwa rais hayati mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Pokea kwa masikitiko makubwa kwa kuwa ni alikuwa ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimepokea kwa masikitiko makubwa sana. Baada ya kupokea kifo hicho cha mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulijisikiaje? Ana ulikuwa ukikumbuka nini zaidi ya yale ambayo aliyokuwa ameyatenda katika nchi ya Tanzania? Baada ya kupokea taarifa za kifo cha mheshimiwa rais, ukweli vingi sana alivyofanya tulikumbuka kwa pamoja, ikiwepo ujenzi wa miundombinu, elimu bure. Ni vingi vya kuvikumbuka kwa haraka, siwezi kuelezea kwa haraka kiongozi kwa hapa, labda ningekuwa na muda kidogo, lakini ni vingi sana kuvikumbuka juu yake. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kwa muda huu tuko katika eneo la daraja la Mto Ruaha, ambalo daraja hili linapaka wilaya mbili, wilaya ya Kilombero na wilaya ya Kilosa. Na hivi daraja lipo katika harakati ya kujengwa
ambayo ni mipango na mikakati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa hatunaye tena, tumeshapoteza. Lakini hii ni namna kumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumwenzi kwake ni kuchapa kazi, kama vile ambavyo tulivyoona Sikla's Gate ilivyokuwa ikiendelea kujengwa kule maeneo ya Kilosa, eneo la Kondoa. Na hii ni namna ambayo inatakiwa tumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa.